feel much safer and much more confident going out into the world and facing challenges. Now, poor parenting has been cited as a major contributor to the increased illicit drug and substance abuse among children and youth in Kilifi County. Leaders from both the national and county government have urged parents to take responsibility for their children as a means of eliminating drug and illicit substances in the area. Kilifi County Commissioner Josphat Biwot, while addressing residents of Kanamai in Kilifi South Sub-County, also challenged politicians to support the fight against all kinds of illicit drugs instead of focusing solely on muguka. Wazazi popote wanaponisikiza, lazima tuchukue majukumu yetu ya kulinda watoto wetu tuangazie. Kuna mambo mengi tunaachia serikali. Serikali haiwezi kufanya kila kitu. Mambo mengine lazima ujifunge kibwebwe. Uangalie masala ya watoto wetu. Tendekeza kwa watoto tuwache. Leo hii munalia kuja kuniambia, oh mbunge, masuala ya usalama, watoto wenu wakishikwa. Nyinyi ndo ni watu wa kwanza bado munakuja kwangu kuja kulia. Mtoto wangu alikuwa hafanyi kitu, nimemtuma chumvi pale dukani. Chumvi hiyo huitumi paka saa 7 za usiku. Kwa hiyo mimi nataka kusema tu kwamba jamani, tukubaliane na uamuzi wa serikali yetu ya kwamba huu mguka hautufai kwa hivi sasa, na tunamwambia rais wetu wa Jamhuri ya Kenya asituingilie kabisa katika uongozi wetu. Bali haya madawa yote ya kulevya ambayo yanalemaza vijana wetu, tusiangalie miraa peke yake ama tusiangalie mogoka peke yake. Kwa sababu sisi tukiongea kuhusu mogoka upande wenu, wengine wanaangalia chini kwa sababu wanaweza picha yake ni azenda state house, ama kule wengine akaambua huyu hata yuko kule anakanyagia mambo yetu. Hapana. Now, Garissa County Commissioner Mohamed Mwabudzo